Ngariba huyo Nelson Kakai Ingana ambaye amehudumu zaidi ya miaka 30 amefanya hivyo kulingana na tamaduni za jamii hiyo, ambapo visu hivyo vimeweza kukabidhiwa kizazi baada ya kingine na kuwataka ngariba hao wapya kufuata kaida na tamaduni za Bukusu za upashaji tohara. Hii kazi ni yetu ya kimila yetu. Tangu wapopuse yetu walikuwa nafanya hii kazi. Na hii kazi mtu huwezi kujiwekea. Hiyo ya Mwenyezi Mungu tu. Mnaweza saliwa watu wengi, lakini nashika wachache. Si wote. Sasa hii kazi, ndio mimi nilikuwa nimefanya kwa miaka mingi. Sasa nimeretai, nampatia hao watoto na nduku yangu huyu mtoko huyu. Aidha, ngariba hao wapya wakiongozwa na Simon Freck wameitikia wito huo na kuahidi kufuata sheria za tohara, huku kuku na mbuzi weupe wakichinjwa kwa ajili ya tambiko hilo. Sasa hii kisu nduku yangu amenipatia ilitoka huko nyuma. Kuka mwenye anaitwa Kuhubiro. Ikatoka kwa Kuhubiro ikakucha kwa Olubengo. Ikatoka kwa Olubengo ikakucha kwa Freck na Ingana. Aingana naye akawajia Kakai Nelson Kakai. Baadaye sasa Nelson Kakai amekimbia, amefika mwisho akasema sasa mimi nimechoka. Nduku yangu nawe shikilia hii laini. Katika shughuli hiyo, baadhi ya wanawake wanaosumbuliwa kutokana na msisimko wa tohara hiyo walipigwa visu kwenye vifua kama njia mojawapo ya kuwatawaza. Hata hivyo, wakazi wa magharibi mwa Kenya wameomba kuzingatia tamaduni za jamii, kwani ni muhimu kwa vizazi vijavyo. Awezi waache mila yako. Awezi waache mila yako. Mimi ni Mkristo. Lakini kama nawaacha mila, watoto yangu watafanya nini? Watapotea. Mila na kuanga ya ukoo ya damu. Hakuna kusuia kimila hata siku moja. So ukisuia kimila na uko na sawa watoto, watafanyacho wakiwa na hiyo kimila. Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.